sasa ninaua leo. Mapesha ya mguu ninaua leo. Makonja kwenye tumbo ninaua leo. Vidonda vya tumbo ninaviua leo. Today. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Anasema kisha Bwana kanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pende zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pende za mataifa. Hey! Mimi ni mfua chuma. Nimetuma kuja kuziangusha hizo pende. Pende za wachawi, pende za watu waliokalia jina lako, pende zilizokalia watoto wako, zilizokalia pesa zinazohusu hatima yako. Mimi ni mfua chuma. I'm not a normal person. Mimi nimpitisha umeme wa Bwana. Nimetumwa na Yawe nipindue hizo pembe za mataifa. Unapenda kila upande. Nasema unapenda kila upande. Mbea, mbea, mbea hautatuzuia. Liwambe hautatuzuia. Liunge hautatuzuia. Matora hautatuzuia. Mbea, mbea, mbea hautatuzuia. Sema haleluya. Wakikuuliza ni kwa nini umekuja leo, waambie kwa kauli ya mfua chuma. Hawatalijua, lakini hawatalisahau. Waambie nimetumwa na mfua chuma. Yakarabaraaastoasi, waambie nimetumwa na mfua chuma. Usinishangae kwa watu leo. Leo baada ya ibada, leo baada ya ibada, leo kuna pembe zinatoka. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema tena